kwamba mtu aomba kwa kupitia majina ya masahaba, aomba kwa kupitia majina ya majini, aomba kwa kupitia majina ya malaika. Kuna vitabu vya uzo humu, utashangaa kuna kitabu kinaitwa Al-Hirzul Adhim, kinga tukufu hiyo. Ndani utasoma mtu anatakiwa aombe dua kupitia majina ya majini. Ukiyasoma haya majina utashangaa watu hawa wameitwa wapi. Ya Zamkharisha, ya Shamshusha, ya Sharshasha, ya Tarkarisha, ya Farkusha, ya angua majina ya majini. Ukiyataja hayo basi mambo yako yatakuendea. Lakini ndugu zangu, kuibagua dini
katika misingi ya kwamba kuna mafunzo ambayo yanaitwa poa, mengine makali, mengine ni uchochezi, kwa hakika ni tuhuma dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu katika mada ambayo ilikuwa Mtume anaisisitiza na kuikokoteza, bali katika kila wahdi wake alikuwa akizungumza ni mada ya bid'a. Kwa ushahidi wa hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba marrat 'aynahu wa 'ala sawtuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu mundhiru qaumin mundhiru qauman fa kana yaqulu amma ba'du fa inna khayra al hadith kitabullah wa khayra al hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharra al umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Hadithi imepokewa na Imam Muslim, haina utata hiyo sahihi wake. Sahaba huyu anasimulia sifa ya hutuba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ilikuwa ni ada Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba zake, kwanza akihutubia macho yake yanakuwa mekundu, na vile vile alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sauti yake ni ya juu. Ada yake, tabia yake, macho yanamwiva, sauti inakuwa ni ya juu, na mara nyingine ghadhabu inamsimama, inakuwa kali kabisa, kana kwamba ni mwenye kulihadharisha jeshi. Halafu katika maneno anayosema katika hutuba ni haya yafuatayo, anasimulia Jabir, amma ba'du, hakika kheri ya mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kheri ya uongofu ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shari ya mambo ni yale yenye kuzushwa, na kila jambo lenye kuzushwa ni upotovu, na kila lenye upotovu basi litaingia motoni. Hii ilikuwa ni ada ya Bwana Mtume katika mawaidha yake. Ndio maana sisi tunaojinasibisha na mwenendo wa Mtume, tunaopenda mwenendo wake, basi katika mawaidha yetu, si katika hutuba za Ijumaa au madarasa au mawaidha, tunatia utangulizi huu ambao ndani yake kuna kuwahadharisha Waislamu, kwanza kuwanasihi wajue kwamba hakuna mazungumzo yaliyokuwa bora kama mazungumzo ya Qur'an, aya za Mwenyezi Mungu, wajue hilo. Vile vile hakuna mwongozo uliokuwa bora kama mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nasaha kwa Waislamu, wasije wakaweka miongozo ya kiyama, miongozo ya wanadamu wakaweka mbele, wakaacha mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio unaongoza maisha yao ya kila siku. Kisha akawahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni ada kwake kuhadharisha sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo ya shari kabisa, na mambo ya shari kabisa akasema ni yale yanayozushwa katika dini, kwani kila linalozushwa katika dini ni upotovu, na kila upotovu utaingia motoni. Mbali ya hadithi hii ambayo inabainisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahadharisha, hadithi nyingi zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika minasaba tofauti, akihadharisha Mtume na uzushi wa mambo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ambayo ni sahihi anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, yeyote mwenye kuzua jambo katika jambo letu hili. Wanachuoni wanakubaliana jambo letu hili, wanakusudia Mtume amekusudia kwamba jambo la dini, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, yeyote mwenye kuzua jambo katika jambo letu hili ambalo halimo, basi atarejeshiwa nalo, kwa maana hatakubaliwa, hatapata thawabu. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo limezushwa, halina dalili wala halina ithibati kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wake. Ndugu zangu, ni wajibu kwetu sisi kuhadharishana juu ya mambo ya uzushi katika dini, hasa leo wakati ambapo dini leo imekuwa ni ngeni kwa sababu ya kuchanganywa na mila za kikabila au desturi au athari na mazungumzo ya wazazi au wazee waliopita, mababu,
yakafanywa ndio ada na desturi ya maisha badala ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla aliyohadharisha sallallahu alaihi wasallam ni kututanabaisha Waislamu pale aliposema katika hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ. وإسلام ليانزا كوان مجيني نوتريجيا كوان مجيني فطوبى للغرباء خير ليوجي نبيب ويوانديه والي وتكاوني كانوا كوان مجيني زمانس. ثم صلى الله عليه وسلم قيل يا رسول الله ما صحابه كما بيا ايوه جمبه ومنيز مونغو وما الغرباء mani lukuraba, ni nani hawa ambao watakuwa ni wageni? Tume yakasema alladhi yuslikuna inda fasadi nasi, ni wale wenye kutengeneza pale panapoharibika, panapoharibiwa na watu. Watu wanaharibu dini, basi wanakuja watu wanaitengeneza, hao ndio wataonekana wageni. Vile vile riwaya nyingine mtume kaulizwa ni nani hawa wageni, akasema alladhina yuhyuna ma amata nnasu min sunnati, ni wale ambao wanahuisha kilichouliwa katika mwenendo wangu, wanahuisha yale yaliyouliwa katika sunna zangu. Kwa hiyo hawa ndio wamehesabiwa ni wageni. Wanachuoni wanaona hadithi hii na maana gani, wanasema dini ilianza ugeni kwa maana ya kwamba mtume alikuja akawakuta watu hawana Uislamu, wana itikadi za ushirikina, ada na desturi zote ni nje ya mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mtume, matendo ya ukafiri, matendo ya uzushi waliyounda kutokana na ada na mila walizokuwa nazo Waarabu zama za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume alipokuja na dini ya Kiislamu watu wakaiona ni geni, ni geni. Ndio maana watu wakaona ni ajabu, kwa kujiwa na mmonyaji aliyewaambia warejee katika dini ya Mwenyezi Mungu au warudi katika dini ambayo sahihi, ambayo ni dini ya Ibrahimu alayhisalam na mitume waliotangulia, kwa sababu watu walikuwa na itikadi potofu nje ya yale yanayoridhia Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa hiyo wakawa wanaona aliyokuja naye mtume ni mageni. Isitoshe wakaanza kumpiga vita kwa namna sampuli tofauti. Kuna waliompiga vita mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya maneno na bughdha na matusi. Mtume na matusi gani ambayo hakuyapata mtume sallallahu alaihi wasallam? Alipoanza kusema la ilaha illa Allah, qulu la ilaha illa Allah, sema mnaona huyu kichawi, mshairi, mwenda wazimu, ataka kuvuruga huyu jamii, ataka tuache mila za mababu zetu. Inna wajadna anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wanasema kwamba tumeyakuta haya kutoka kwa wazazi wetu, na sisi tutafuata mwenendo wa wazazi wetu. Kwa hiyo wakawa wanashikilia yale waliokuja mababu zao, wakati Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake fasda bima tu'mar, fikisha ujumbe kwa yale uliyoamrishwa, usiogope lawama ya mtu. Kwa hiyo ikawa matusi na kejeli na mabezo mpaka kufikia mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kufanywa adha za kiwiliwili. Mfano alipokuwa anaswali mtume sallallahu alaihi wasallam al-Kaaba, wakaja watu wakammiminia kapu zima la maji ya ngamia juu ya kichwa chake wakati anasujudu. Au mara nyingine wanamvamia kumshika kabari kutaka kumuua, au mara nyingine kumtupia miba njiani wakati anapita, au mara nyingine kufanya muhawala wa kumuua kabisa, kuchukua vijana ambao mabarabara wa makabila tofauti kuona hebu tuondokane na kero hili la huyu bwana. Kwa nini ameleta mtengano? Kaanza kudharaulisha watu, atuona sisi ni wajinga, yale tuliokuwa tufuata mababu zetu yote anayaona ni upuuzi. Kaja na dini yake mpya, dini ambayo anaita ni Uislamu. Kwa hiyo wakati ule mtume anasema ilianza dini kuwa ni ngeni. Kwa nini? Ilikuwa kila kitu kilikuwa kinaonekana ni kigeni, upande wa itikadi, muamala, tabia za watu walizokuwa nazo, maisha yao ya kindoa, maisha yao ya biashara, kila kitu kilikuwa kinakwenda kinyume na aliyokuja naye bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakaiona kuwa ni geni. Ndio mtume akasema bada al-islamu ghariba,
kisha akasema wasayaudu ghariban kama bada, na itakuja rejea dini ya Kiislamu kuwa ni ngeni kama ilivyoanza, kwamba Uislamu ulikuwa ni mgeni, kisha ugeni ukaondoka, watu wakaujua Uislamu wakaufuata, kisha utakuja rejea kuwa ni ugeni. Kwa maana gani? Watu watakuja kuacha Uislamu, watakuja kuacha itikadi za Kiislamu, watafuata itikadi za kishirikina, kiasi ambacho wale watakao kuja kuhadharisha Waislamu juu ya dini ya Mtume Muhammad wataonekana kuwa ni wageni, kwa sababu watu tayari wameshaharibu dini, itikadi zao, matendo yao wameachanganya na mila na mienendo ya watu, kufuata rai za wanadamu badala ya mazungumzo yaliyokuwa mazuri aliyosema Mtume, ambayo ni Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam awabashiria wale ambao watakuwa wanatengeneza palipoharibika, kuwalingania watu katika dini sahihi ya Bwana Mtume, kwa upande wa itikadi, upande wa matendo, tabia, turudi katika mwenendo wa Bwana Mtume, turudi katika mila ya Bwana Mtume. Hawa Mtume anasema watakuja kuonekana kuwa ni wageni, wanataka kumpokesha Mwenyezi Mungu. Watu tayari washaanza kufanya matendo ya ushirikina, pamoja na kwamba wengine wamejiita ni Waislamu. Na haya, ndugu zangu, ndio ambayo leo yanahakikishwa juu ya mazungumzo ya Mtume aliyotabiri karne 14 zilizopita. Leo kwa ujumla Uislamu umerejea kuwa ni mgeni. Sehemu kubwa ya Waislamu leo wamerudi katika matendo ya ushirikina yasiokuwa ya Kiislamu. Waislamu leo wameanza kuabudu mizimu. Waislamu wameanza kuchukua kinga za kishirikina badala ya kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wakitaka manufaa wanaelekea kwenye mawe, kwenye miti, kwenye makaburi. Yote haya yamerudi katika zama ambazo watu wanajiita kwamba wao ni Waislamu, na haya tunayashuhudia katika maisha yetu ya kila siku. Vile vile upande wa mila, ndoa, mazishi na tabia za jumla za mwenendo ya watu zimeacha mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamerejea katika mambo ya kikabila na desturi. Na yule ambaye amekuja, ambaye anawaonya na kuwaasa watu kwamba jamani, turudini katika mwenendo wa Bwana Mtume, khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaonekana kuwa ni mgeni. Na haya leo ndio yanathibiti, ndugu zangu. Leo kizungumza tauhidi unaonekana mgeni, kizungumza watu kushikamana na mwenendo wa Mtume kwa ujumla, katika harusi, katika mambo ya mazishi na nini, unaonekana ni mgeni, bali unaanza kukubudiwa kama alivyokubudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tawapeni mfano mdogo hai. Leo imekwenda watu kuhuisha sunna ambayo mfano ni ndogo ya Bwana Mtume. Twaita ndogo kwa mizani zetu, lakini kubwa kwa sababu mjambo ameliamrisha mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia wanaume, afu lihakum wa qassu sharafi, siacheni ndevu zenu, punguzeni sharufu. Riwaya nyingine, wafiru lihakum wa qassu sharafi, siacheni ziwe nyingi ndevu zenu, punguzeni sharufu. Leo imekwenda mambo yamekuwa kinyume. Yule ambaye atakuja kuhuisha sunna hii kwa matendo bila hata kuambia wenziwe, basi kwa sababu walio wengi wananyoa ndevu, yeye atabadilishwa na jina Salim Madevu. Kwa nini? Kwa sababu walio wengi wanyoa. Kwa hiyo ili ajulikane katika mtaa, si yule Salim Madevu, kwa sababu wanaume wengi wanyoa. Ndio hali ilivyo katika jamii yetu hivi sasa, kila afanyaye jambo la Bwana Mtume anaonekana mgeni. Mfano mzuri mwingine ni juu ya baadhi ya mienendo ya wanawake wema wanaoyafanya hivi sasa juu ya kuvaa hijabu na niqabu na stara katika Uislamu, jambo ambalo lilikuwa ni vazi la zama za wake wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakeze na wake za masahaba, ilikuwa wanawake hawafunui nyuso zao, wala hawaonekani shingo zao wala miguu yao. Lakini leo mwenye kuvaa mwanamke katika vazi kama hili la sheria anaonekana mgeni na kiroja, akipita masokoni utaniwa na kufanywa maskara, ninja huyo. Kwa nini? Kwa sababu walio wengi wanatembea mapaja wazi, miguu wazi, shingo wazi. Kwa hiyo wale ambao wanafuata mwenendo wa Mtume, wanafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, leo wameonekana kuwa ni wageni. Na mifano mingi, ndugu zangu, leo kila ukisema washikamana na jambo la Bwana Mtume. Jingine ambalo pia tumelifanya na tunalifanya tunaonekana ni wageni, mfano kasru thiyab,
katika mambo ambayo mtume kayaadharisha Waislamu ni kuacha kuweka masuruali na majikanzu yao kuwa ya buruta. Kwa lugha ya kisheria yanaitwa nini? Isbali. Ni katika makemeo makubwa, hata vitabu tulivyovizoea vinasomwa undani katika miji yetu, Riyadu Salihina, alimamu nao ikaweka mlango maalum ambao amehesabu ndani yake hadithi, ameweka hadithi za kuwakemea mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanaorefusha majikanzu yao na kukuruta. Kileo yanaonekana mambo madogo ya kipuuzi, lakini mtume na masahaba na pamoja waliokuja wema waliyaona mazito. Ndio pale tunaelezea mfano wa kisa cha Umar wakati alipopigwa kisu katika maradhi ya kufa kwake. Kama kiongozi wa dola ya Kiislamu anakuja kutembelewa na watu na wanampa pole na kumpa wasia kwamba asiwe na hofu, inshallah Mwenyezi Mungu ataraji atampa kheri nyingi. Kajiwa na kijana mmoja ambaye nani nguo yake inakuruta chini, na yeye ni mgonjwa taabani. Wakati anampa hizo salamu, ile kijana alipomaliza anaondoka, kurusha jicho nani Umar bin Khattab anakuta mtu kavaa suruali la kubuta au ni kanzu lake linakuruta chini. Akamwita nini? Hofu asije akafa hajafikisha ujumbe. Kwa nini? Juu ya uzito wa jambo lile. Anamwambia pandisha nguo yako ewe kijana, kwani kupandisha nguo ndio usafi zaidi na miucha Mungu zaidi. Nasaha hizi anazitoa Umar kabla ya kufa kwake kwa muda mfupi tu. Kwa nini? Kwa sababu zama hizo waliyaona mazito, hayakuwa mmepesi. Kwa hiyo yule ambaye arefusha ndio alikuwa anaonekana mgeni baada ya watu kujua Uislamu. Leo mambo yamekuwa kinyume chake. Yule ambaye nguo yake itakuwa ni sifu safi au nguo yake mfano itakuwa fupi ambayo haifiki kwenye tindi ya mguu, basi mabezo yote ya nchi yatakuwa na yeye. Kwanza atageuzwa yeye ni kama njiwa akipita barabarani, mara iko sijini full drive. Kwa nini? Kwa sababu dini imekuja inaonekana kuwa ngeni. Watu wameacha mafunzo kwa ujumla ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mengine mfano huu ninautoa mara kwa mara kwa sababu unakurubisha maana karibu katika akili zetu. Kule milimani Sambaani mpaka leo watu wana mila nje kabisa na mila za Kiislamu, na wanajiita Waislamu, kwamba mtu akipelewa na ndugu yake, basi mke yule ndugu atamrithi kabla hata ya kumaliza yeye siku ya pili ya tatu bila kuolewa. Ni jambo la kurithi, maadamu mke huyu ni wa ndugu yangu, ndugu kafa, basi siku ya pili ya tatu wewe mwanamke njoo ni mke wangu. Hizi ni mila za kikafiri. Hata tukisema sisi ni Waislamu tunazifanya mila hizi. Kwa nini? Kwa sababu aliyokuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa mwanamke akifelewa ni lazima akae eda. Kama ikiwa ni eda hasimjamzito, basi itakuwa miezi 4 na siku 10 kama ilivyobainishwa katika Qur'an. Na kama ikiwa ni eda ya mjamzito kafa katika hali ya kwamba mkewe ni mjamzito, basi eda yake ni mpaka ajifungue ndio hapo anaweza akaolewa. Tena ninasema anaweza akaolewa kwa sababu gani? Si ruhusa kumrithi mwanamke bila ya kumuoa. Kwa hiyo wewe kama wamtaka yule mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa ndugu yako, usubiri eda ishe, halafu upeleke posa. Na yeye mwanamke ana hiari ya kukubali au kukataa. Kama amekukataa, basi angojea mume mwingine amuoe. Lakini tendo la kumpora kwa nguvu siku mbili tatu na ukaishi naye, ujue kwamba unafanya matendo ya zinaa, na ndiyo mambo ambayo yanafanyika. Sasa walipokuwa vijana wanakuja hawa ghuraba ambao wanaonekana ni wageni, kuwahadharisha Waislamu, jamani, haya sio, Mwenyezi Mungu asema hivi, mtume asema hivi, wameonekana ni wageni, wamekuja na dini mpya. Ndio pale tunaposema mtume mwisho anasema fatuba lilghuraba, kheri iliyoje na pepo itawaendea hao wanaonekana kuwa ni wageni. Kwa nini? Kwa sababu ni watu watakuwa wanafikisha ujumbe bila kuogopa lawama ya mtu. Isitoshe wanapata taabu katika kufikisha ujumbe, wanabughudhiwa, wanatukanwa, na wao wanaendelea kubaki na msimamo ule ule wa haki. Ndio maana jazaa ya subira yao Mwenyezi Mungu anawapa mtu hasa unaitwa tuba peponi. Kwa nini? Kwa sababu wamevumilia kuwa ni wageni, wanaonekana ni wageni, na huko wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ndio pale mtume akaulizwa na masahaba,
ni nani hao ghuraba? Akasema ni wale wanayotengeneza yaliyoharibiwa katika dini. Wewe maadamu watengeneza yaliyoharibiwa, basi wewe utahesabiwa kwa mwingine. Au katika riwaya nyingine anasema ni wale ambao wanahuisha sunna baada ya kufishwa na watu. Mwenendo wa mtume umeuliwa kabisa, wao wanahuisha. Si masala ya ndevu, mwenendo mzima wa bwana mtume. Ukihuisha wewe wakati watu wanaua, basi wewe utahesabiwa kwamba ni gharibun, au katika jumla ya watu wengi wanaitwa ghuraba. Kwa hiyo hili somo ndugu zangu ni muhimu kwa ajili ya kujihadharisha na mambo ambayo ni ya uzushi, ambayo tumeyaona athari zake leo kujiingiza katika mambo haya kwamba ni athari mbaya mno. Kabla ya kuelezea athari za mambo ya uzushi, tungepaswa tueleze kwa ufupi ni nini maana ya bid'a? Ni nini mambo ya uzushi? Kwa sababu watu wengi leo wanachanganywa na baadhi ya watu ambao wanaitwa mashekhe au walimu ili kutaka kuwafanya waendelee na mambo ya uzushi. Wanachuoni katika kutafsiri mambo ya uzushi au bid'a wanatamko hili. Wanasema ni at-tariqa al-muqtara fi din. Ni njia iliyozushwa katika dini, tudhahi sharia, ambayo yafananishwa na dini, ambayo imethibiti katika sharia au inafananishwa na sheria. Yuksalu biha at-taqarrub ila Allah. Mwenye kuzusha mtindo huu na mwenendo huu au njia hii anakusudia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yakun ala sihhatiha dalilun shar'i, bila kuthibiti hilo jambo katika dalili ya kisheria. Ni kwamba jambo analifananisha na dini, kalizusha, halikufanywa na mtume wala hakuliagiza, halikuja kwenye Qur'ani na Sunna, yeye analizusha halafu alifananisha na dini, halafu ukimuuliza dalili hana. Ni jambo kalizusha kwa rai yake tu, au kaona watu wafanya hapana, ukimuuliza dalili hana. Qur'ani wala Sunna. Hii ndio kwa ufupi wanasema ndio tafsiri ya jambo la uzushi. Hivyo basi ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba kila jambo ambalo linazushwa katika dini ni jambo ambalo halitukubaliwa, katika hadithi tuliyosema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Yeyote mwenye kuzua jambo katika jambo letu hili la dini, jambo ambalo halimo, basi yatarejishwa nalo. Na katika riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, mwenye kufanya tendo lolote ambalo halimo katika jambo letu hili, haliko kwenye njia yetu hii, basi yatarejishwa nalo. Kwa nini jamani, ndugu zangu, mtume katilia mkazo sana watu wajihadhari na mambo ya uzushi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimfahamisha yeye na Waislamu kwa ujumla kwamba mafunzo ya dini yameshakamilika. Kwamba yeye mtume katika kipindi cha miaka 23 amekuja kuleta mwongozo, ndio huo ambao sisi tutakiwa kufuata. Baada ya yeye kuondoka, hakuna mwongozo mwingine ambao utakuwa ni sahihi, utakuja baada ya kuondoka mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili limebainishwa katika aya, katika suratul Maida aya 3, Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo Mwenyezi Mungu anaiteremsha aya hii wakati mtume yuko Arafa anafanya hija, zimebaki kiasi cha siku za 84 takriban mpaka yeye kupata roho. Ni katika aya za mwisho ambazo zimeshuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia waambie Waislamu kwa ujumla kwamba leo nimeitimiza, yani Mwenyezi Mungu asema leo nimeitimiza dini yenu na nimetimiza neema yangu na nimeridhia tayari Uislamu kuwa dini yenu. Hakuna dini nyingine zaidi ya Uislamu. Hakuna dini itakayokuja zaidi ya Uislamu. Ni dini ya manabii wote waliopita na dini ya mitume wote, ambayo ndio dini ya Mwenyezi Mungu anasema haitokubaliwa dini nyingine isipokuwa hiyo. Na yeyote atakayefuata dini isipokuwa Uislamu basi haitokubaliwa, na huko akhira atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Kwa hiyo hii dini imeshakamilika. Kama imekamilika, basi haihitaji ziada. Kwa hiyo hiyo ziada itakayokuja sasa ndio itakuwa ni jambo baya ambalo litampelekea mtu athari zake, madhara yake kuingia mtoni. Kwa nini? Kwa sababu kaleta sheria bila dalili, wala hakuidhinishwa,
ndio pale sasa tunapotoa mfano ambao kiakili kwamba kama jengo limekamilika na mwenye nyumba mwenye karibia jengo lake limekamilika, hawezi kuja mtu mwingine akapita akasema mlango huu unaona kwa nini unaelekea huku, bora nitoboe huku. Ni nani kakuidhinisha hivi? Mwenyewe kasema hili jengo langu limekamilika dini. Sasa watia kitu gani tena? Uongeze ghorofa, ungefanyaje? Nani kakuruhusu katika jambo ambalo wewe si lako? Dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwakilishaji ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi wewe kutia jambo ambalo si lako. Kama ikiwa dini ni ya Allah na imethibiti kwa njia ya wahi, basi wewe kwa rai zako na maoni yako huwezi kutengeneza kitu, kuzidisha wala kupunguza. Ndio pale tunatoa mfano wa maji haya, mfano yanaingia kwenye chupa hii, yamekamilika humu ndani. Ukiongeza kitu, basi jengo au chupa hii haitukubali kubeba cha ziada, lazima yatamwagika. Ndio pale Mtume akatoa maneno asema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayeongeza jambo ambalo halimu katika dini hii basi itamwagika. Kwa nini? Kwa sababu chupa ishajama, watia nini tena? Litatoka, halikubali, chupa haikubali. Ndio hii dini ishajaa tayari kila kitu, wewe ukiongeza basi cha kitu kilio mbali hakikubali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha katika riwaya nyingi, ndugu zangu, juu ya kwamba hakuacha kitu katika jambo linalomhusu mwanadamu. Mfano wa hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma taraktu shay'an mimma amarakum Allah bihi illa waqad amartukum bihi, hakuna kitu nilichokiacha katika jambo aliloamrisheni nyinyi Mwenyezi Mungu isipokuwa mimi nimeamrisha. Wala shay'an nahakum anhu illa waqad nahaitukum anhu, na hakuna kitu chochote ambacho wametaka ni wakatazeni isipokuwa mimi nimewakataza. Hakuna jambo dogo wala kubwa ambalo ni la kheri isipokuwa Mtume kalielezea. Ndio pale katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hiyo ya hutuba ya kuagana pia anawaambia, inni qad taraktum ala mithli albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik, asema nimewaacheni kwenye njia nyeupe kabisa. Nyinyi Waislamu nimewaacheni kwenye uwanja, njia nyeupe kabisa, hawezi kupotea katika njia hiyo ila mtu aliyeandikiwa kuangamia. Ndio pale baada ya kukamilisha maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hala ballaghtu, je, sikuwafikishieni ujumbe jamaa? Wakamwambia, bala ya Rasulullah, qad ballaghta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa taraktana fi mahajjati al-bayda laylaha kanahariha, anasema hakika umefikisha ujumbe ya Rasulullah, umeshafikisha vile vile umeifikisha amana kwa haki yake kabisa, na umetoa nasaha kwa umma kweli kweli kabisa, na umetuacha katika njia nyeupe kabisa, usiku wake ni kama mchana, hatopotea ndani yake ila mtu mpotovu. Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya, Mtume akawapa agizo walioshuhudia maneno haya, akamwambia, falyuballighu shahidu minkum alghaiba, kwa hiyo yeyote aliyeishi na mimi aliyehudhuria uhai wangu akasilimu akawa pamoja na mimi, basi amfikishie ujumbe ambaye hajafikiwa na ujumbe. Na ndio ikawa mkazi ya masahaba tukufu walioifanya. Baada ya kuondoka Mtume, wakafikisha risala kadri ya uwezo katika miji mbalimbali kwa njia ya dawa, kwa njia ya jihadi, na ndio Uislamu ukafika mpaka hapa leo. Ndugu zangu katika imani, Mayahudi pale Madina walikuwa wanawaambia masahaba, mfano Mayahudi walimwambia sahaba Salman al-Farisi, wakamwambia hivi, laqad allamakum nabiyukum kulla shay hatta al-qara, huyu nabii wenu ajabu kawaelimisha kila kitu mpaka adabu za kuingia chooni. Yule sahaba kaona fakhari na kama haya, akawaambia, anja kweli kabisa, na hana an nastaqbilu al-qibla, katukataza katika adabu za kuingia chooni, katukataza tukienda haja ndogo au kubwa tusielekee kibla. Mambo ambayo leo tunaona madogo, huzi mtu achungi Uislamu kwa sababu hajui sunna hii, wala ubaya kujiendea chooni bila kuchunga
sunna hii ya bwana mtume. Kwa hiyo mtu ataenda haja kubwa, ataelekea kibla, akojua ataelekea kibla, wakati masahaba anamwambia kwamba kweli hakuacha kitu mpaka kuingia jioni, katufundisha kwamba tukiingia basi tusielekee kibla kwa haja ndogo, haja kubwa au haja ndogo. Kisha akasema akatukataza wa anastanji ya kiliamini, akatukataza kustanji kwa mkono wa kulia, kwamba mtu akishamaliza haja basi atawadhe au ajioshe na mkono wa kushoto. Vile vile akatukataza anastanji ya bi aqalli min thalathati ahjar, kama ikiwa tutakwenda haja tutakuwa tutatumia mawe, basi tusitumie mawe kujipangusia haja zetu chini ya mawe au mawe matatu, vijiwe vitatu. Vile vile anaendelea kusema au nastanji bi raji'in au admi, vile vile katukataza sallallahu alaihi wasallam tusijitakase, tusijitoharishe na kinyesi cha mnyama kilichokauka. Au vile vile katukataza sallallahu alaihi wasallam tusijitoharishe na pupa la mnyama. Haya maneno kwa leo tunaona ni ukuzi, lakini masahaba waliyashuhudia mahma aljini, waliona mambo serious kiasi ambacho walijikumbusha. Kwa sababu gani? Ni jambo kalikataza bwana mtume, pamoja na kwamba lilikuwa jambo la kwenda chooni, mahala ambapo mtu anaona mahala pachafu, lakini hapana, hizi ni katika adabu alizofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam za kwenda haja, bali na sunna nyingine mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiingia chooni tuingie na mguu wa kushoto. Halafu tusome dua ya kuingia chuo, tukitoka vile vile tusome dua ya kuingia kutoka chuo. Yote haya mtume kayafundisha, hakuacha kitu. Namna ya kulala pia katufundisha, dua ya kulala, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha sunna ya kulala na ubavu wa kulia, jambo ambalo leo madaktari wanaona ni jambo zuri alilofundisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kiafya ni vema mtu alale kwa ubavu wake wa kulia. Yote haya mambo katika mambo aliyofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu kwa ujumla, tangu tunazaliwa mpaka tunaondoka hapa duniani, tangu asubuhi mpaka jioni tunalala, nini tunatakiwa tufanye katika mambo ya ibada kwa ujumla, namna ya kuswali, namna ya kufunga, namna ya kuhiji, namna ya kutoa zaka, namna ya kufanya muamalati, namna ya uhusiano baina ya mtu na mtu, uhusiano wa ndoa, mtu namna gani aishi na mkewe, uhusiano wa kibiashara, mtu afanye vipi biashara, aina gani za biashara zinazofaa, zipi ambazo ni haramu. Yote haya kaeleza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kuishi na wake zetu, namna ya kuishi na watoto wetu, namna ya kuwalea, yote haya mtume sallallahu alaihi wasallam kayabainisha. Ndio maana maimamu waliokuja katika maimamu wema wa Ahlus Sunna wametoa matamko makali juu ya mambo ya kuzusha katika dini. Mfano al-Imam Shafi ana tamko lake mashuhuri, anasema man istahsana faqad shar'a, yoyote mwenye kuzua jambo akaliona nzuri akalitia katika dini, basi huyo katunga sheria. Huyo nani, nani anastahili kuweka sheria jamani? Ni Mwenyezi Mungu na vile vile mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mtume hataruki kwa matamanio. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anamsifia, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake, hana anachotamka isipokuwa ni wahi. Kwa hiyo yeyote atakayeona kwa jambo hili naliona nzuri tukifanya kuna ubaya gani, huyu ni mtu kazua jambo katika dini, kafanya jambo la sheria ambalo hastahili. Yeye si mtunzi wa sheria, anastahili kutunga sheria ni Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile mtume wetu Muhammad ambaye amepata idhini, kwa sababu hana anachotamka isipokuwa ni wahi. Vile vile al-Imam Ahmad rahimahullah anasema usulu sunna indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wal-ibtida'u bihim wa tarku al-bid'i wa kullu bid'atin dhalal. Anasema misingi ya sunna kwetu sisi ni kushikamana na yale waliokuja nayo masahaba wa mtume kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwaiga, vile vile na kuacha mambo ya uzushi katika dini, kwani kila jambo la uzushi ni upotovu, kila jambo la uzushi ni upotovu. Ndio maana tunasema watu wa sunna ni wale wenye kufahamu mwenendo wa mtume kupitia walikufahamu masahaba. Tukitaka kuielewa aya, masahaba wameifahamu vipi? Hadithi, masahaba wameifahamu vipi? Ndio mwenendo wa watu wa sunna.
si watu wa kileo ambao hawafahamu Qur'an. Wengine wamefasiri Qur'an kila kwa kija aya inazungumza habari ya mfano ya Ajuj wa Majuj wakwambia hilo gari moshi. Sijui kitajwa habari ya Hija wakwambia ni Karbala tu, sio Makka. Hizi si tafsiri za masahaba. Ndio maana Ahlus Sunna wanaambiwa ni wale walioifahamu Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume kwa jinsi walipofahamu masahaba. Ndio pale al-Imam Malik rahimahullah naye anasema man ibtada'a fil islam bid'atan wa ra'a hasanan faqad zaima anna Muhammadan khana risala. Mtu yeyote mwenye kuzua bid'a katika Uislamu halafu akaiona eti ni nzuri, basi huyo amemsingizia na kudai kwamba Mtume amekhini risala, kafanya khiana kuifikisha. Kwani Mwenyezi Mungu anasema li anna Allah yaqulu alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, katolea shahidi aya hii Imam Malik. Asema yeyote atakayezua jambo katika dini akaliona kuwa nzuri, basi ajue amemgeuza Mtume kuwa ni mtu kafanya khiana kufikisha ujumbe. Yeye ndio kaja kumsaidia, yeye kaja kumtengeneza Bwana Mtume kwa yale aliyoyaacha. Kwa hiyo Mtume kafanya khiana kufikisha ujumbe, vipi asifikishe ujumbe wakati ujumbe ushakamilika? Ndio akatoa dalili ya Mwenyezi Mungu, aya inasema suratul Maida, hakika leo tumetimiza, leo tumeukamilisha Uislamu na tumeitimiza dini yenu. Tume alyawma akmaltu lakum dinakum, tumeikamilisha dini yenu na tumeitimiza neema yangu na tumeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Haya maneno yanayonukuli Imam Malik, kisha akasema fama lam yakun yawma idin dina la yakuna liyawma dina, jambo ambalo siku hiyo zama za Mtume halikuwa dini leo haliwezi kuwa dini. Maadamu siku hizo halikuwa dini, basi leo haliwezi kuwa dini. Ndio hapa wanachuoni wanaweka sasa mifano mingi ya mambo yaliyozushwa leo ambayo Imam Malik anahesabu kwamba hayamo katika dini. Kwa nini? Kwa sababu zama za Mtume hakuwa dini. Ndio pale utaingiza sasa maulidi, matanga, hitma, hili vitu vyote hivi, je, vilikuwepo zama za Mtume? Havikuwepo, basi sio dini. Matanga yalikuwepo zama Mtume? Haikuwepo, basi sio dini. Sasa kama watu wafanya, kama wengine wafanya, sasa sisi twafanya twasema si dini. Sisi tukienda maulidini kama vile wavuvi wakienda kuvua, mara nyingine wavuvi si vile wakupiga makasi baharini wanaimba, na si pia ni hivyo. Kwa hiyo si tukila wali wetu kama vile wavuvi pia kuvua samaki wao wakaja wakawagosha barani. Kwa hiyo sasa alhamdulillah pia kuwa watu wayafanya, sasa wanaanza kukiri kwamba si dini. Ukweli si dini, kwa sababu kitu kama maulidi kitarehe kimekuja miaka 700 baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume. Sasa ikiwa hili tuliona nzuri na ni dini, ndio Imam Malik anasema itakuwa Mtume tumemfanya kafini jambo zuri kama hili ya kulifundisha, wakati Mtume anasema sikuacha kitu. Hakuna jambo la kheri ila nimewaonyesha, hakuna la shari ila nimewaadharisha. Kwa hiyo kauli hii imekuwa kama vile ni kauli ya msingi ambayo mtu anatakiwa ichukulie kila jambo ambalo limezuka kwa wanadamu aliegemeza. Je, zama za Mtume lilikuwepo? Halikubasi sio dini. Maadamu Mtume angeweza akalifanya, mbona hakulifanya? Basi sio dini. Basi kama sio dini, sisi hatuwezi kufuata mambo ambayo si ya dini tukayanasibisha na dini. Ndugu zangu katika imani, tuingie katika nukta ya mwisho ambayo itakuwa ndio itatuchukua muda kidogo, juu ya athari za kushiriki katika mambo ya uzushi. Ni kwamba mtu akishiriki kwa kuyafanya mambo ya uzushi na kuhudhuria majalisi ya uzushi, basi anakuwa amesaidia kuitenga dini na kuunda makundi makundi ya Waislamu. Wakati Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraq, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja wala msitengane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhadharisha watu sampuli hii anasema innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay' inma amruhum ila Allah. Anasema Mwenyezi Mungu hakika wale wenye kuitenganisha dini yao
wakawa makundi makundi, basi wewe si katika wao. Hawa si watu wa kundi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tendo la kuzua jambo katika dini ni tendo la kuigawa dini, ni tendo la kuwagawa Waislamu, kuwagawa waumini. Kwa hiyo makundi mengi tunayoona yanazuka leo, sababu yake ni kwamba watu wameacha kamba ya Mwenyezi Mungu, na kamba ya Mwenyezi Mungu wanachuoni wanafasiri ni Qur'ani na Sunna. Pale watu wakafuata hawa za nafsi zao, wakafuata matamanio ya nafsi zao, wakafuata rai za wanadamu, basi tayari inakuwa sababu ya kuundwa makundi. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya hii akamuuliza mama Aisha, akamwambia: ya Aisha, ta alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a manhum, unawajua watu walioitenga dini wakawa makundi makundi ni nani hao? Mama Aisha akasema: Allahu wa rasulu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume ndio mnijua, mimi sijui ya Rasulullah. Mtume akamwambia: ala hum ashabil ahwa'i wa ashabul bid'i wa ashabul dalala min hadhihi umma, hawa ni wale watu wenye kufuata matamanio na watu wazushi na watu wapotovu katika umati huu. Sidhani hawa makafiri, yani watu ambao wamo ndani ya kundi linalojiita la Waislamu, lakini hawa ndio watakaotenganisha dini na kuweza kuiharibu na kuwa makundi makundi, mijitu ya bid'a, watu wa uzushi, watu walioleta mambo ambayo kinyume na aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayanasibisha na dini. Na haya ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akayadharisha makundi pale aliposema: iftarakat al-yahuda ila 71 firqa, mayahudi wamegawanyika zama zao makundi 71. Waftarakat an-nasara ila 72 firqa, na manasara wa Kristo waligawanyika makundi 72. Wasataftariku ummati ila 73 firqa kulluhum finnari illa wahida, na umati wangu nao utagawanyika makundi 73. Anaadhalisha mtume umati wake jinsi utakapokuwa, utakuja kutengana makundi 73. Kisha akasema yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Mtume akaulizwa: ya Rasulullah, man haulai, man hiya, ni kundi gani hilo ambalo litakuwa ni kundi ambalo ni okovu? Mtume akasema: man kana ala ma ana alayhi liyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba zangu. Kwa hiyo mtume anatupa kiegezo cha kundi ambalo ni okovu, alfirqatu najia. Wanachuoni wameliita ni alfirqatu najia kwa sababu ndio kundi pekee yake ambalo litakuwa litaingia peponi, hilo yote yatakuwa adhibiwa motoni. Kwa hiyo kiegezo anakitoa mtume ili mtu ajue mapema, je, yuko katika kundi gani katika haya makundi yaliyopo hivi sasa. Kwanza tayari baada ya kuondoka mtume na makhalifa waongofu, tayari kumeanza kuzuka makundi. Kuna makundi yaliitwa makhawariji, kuna makundi yaliitwa rafidha, wenyewe wanajinasibisha na Ahlulbeiti. Kuna makundi ambayo yanaitwa kadiria, kuna makundi ambayo yanaitwa hivi sasa yamezuka zaidi hata ya 73. Kuna makundi ambayo yamejinasibisha na njia ambazo wanaita ni turuku sufia. Kuna shadiria, kadiria, dandarawia, nakshabandia, alawia, nani, makundi yote haya yamejinasibisha na majina tofauti na mashehe, na kila mmoja ajiona yuko katika njia ya sawa, wengine ni wapotovu. Kila mmoja anatetea kwamba yeye yuko katika njia ya sawa, na mengine ambayo anayaona kwamba yamepotoka. Ndugu zangu katika imani, ni lazima tujue kwamba kiegezo sahihi cha kujijua wewe uko katika kundi sahihi si sahihi ni kuangalia mwenendo wa mtume. Mtume aliishi vipi? Itikadi zake zilikuwa ni zipi? Je, wewe unapoitakidi wewe ndio alipokuwa itakidi mtume? Je, unapoitakidi wewe ndivyo walivyokuwa wakiitakidi masahaba? Kama itikadi zako tofauti, basi ujue wewe uko katika kundi huko. Itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano ilikuwa akiomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Haijathibiti hata siku moja mtume wala masahaba akiomba kwa jina la fulani katika wanadamu au kupitia kwa fulani katika wanadamu, ima eti ni watu wa nyumba ya mtume au nani, ilikuwa mwenyewe mtume akiomba moja kwa moja.
ya Allah, ya Karim, ya Fulani. Moja katika moja ya masifa, sifa alizonazo Mwenyezi Mungu. Kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyotaka aombe hivyo. Mwenyezi Mungu asema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, hivyo ombeni kwa majina yake, kupitia majina yake. Kwa hiyo je, wewe Muislamu ukiwa na shida ukiomba, waomba kupitia majina yake au kupitia majina ya viumbe wake? Kama wapita kwa majina ya viumbe wake, hiyo sio itikadi ya Mtume na masahaba. Kwa hiyo wewe uko katika kundi potofu. Jirekebishe haraka kabla uje. Kama ikiwa wewe ndalia kwa jina la shehe lako, ya Abdul Qadir Jailani nipe kitu fulani, au ya Hussein nipe fulani, nikipe fulani, ya Hassan, ya fulani, ya fulani, basi hii sio njia ya bwana Mtume. Sio alipokuwa bwana Mtume zama zake na masahaba. Hivyo hivyo tabia nzima ya mwenendo wako. Je, ukioa waoa kama alivyooa bwana Mtume? Je, ukifanya mazishi wafanya mazishi kama alivyofanya bwana Mtume? Jiulize hapo. Kama wenda kinyume, basi ujue uko katika kote ambalo uko toka. Jirekebishe kabla ya kufa. Vile vile haya yako, mwenendo wako kwa ujumla, kilili chako kiangalie, chalingana lingana na jinsi alivyojiweka bwana Mtume. Mavazi yako yalingana na ya bwana Mtume? Ndevu zako zalingana na bwana Mtume? Jiangalie kwenye kioo. Sifa ya bwana Mtume ya ndevu zake zilikuwa za teremka kitemka mpaka kifuani. Sharubu zake ni kupi? Sasa jiangalie, kaa kwenye kioo dakika tatu. Kama una sharubu kama pusi, basi yuko katika nani, kundi potofu. Ndevu umeweka mwezi mchanga. Maana sasa watu kazi kutafana na ndevu, akawa kwenye nani kioo nusu saa nzima kuchonga, katengeneza mwezi mchanga, mwezi wa nani, mwezi wa tarehe 8, mwezi wa tarehe 9, ili mradi kuchezea vazi hili ambalo Mwenyezi Mungu amewapa wanaume. Wakati Mtume salama sasa mwenye kuchezea ndevu akazifanyia marekebisho, basi ana bariki mimi niko mbali na yeye. Kwa hiyo angalia mwenendo wako kwa ujumla. Nguo yako unavaa, wavaa kama Mtume. Swala yako unayoswali, waswali kama bwana Mtume. Funga yako, wafunga kama bwana Mtume. Ndio pale ujiweke katika lile kundi ambalo linaitwa al-firqatun najia. Ndugu zangu katika imani, vile vile kuingia katika mambo ya uzushi kunasababisha kupatikana ikhtilafu nyingi na magombano baina ya Waislamu. Ikhtilafu zinakuwa nyingi kwa sababu Mtume ametabiri haya, watu kwa kuacha mwenendo wake basi watakhtilafiana sana. Ndio pale aliposema fa innahu man ya'ish minkum sayafasayara ikhtilafan kathira. Hakika atakayeishi katika nyinyi atakujaona ikhtilafu nyingi. Taib mal makhraj, ikitokea hivi kutakuwa na nini? Mtume aelezea njia za kutokana na balaa hili. Anasema fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa baddu 'alayha bin nawajidi. Asema shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu walioongoka. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawafuati mambo ya bid'a, wanafuata mwenendo wangu. Kwa hiyo mkifuata sera zao ndio mmefuata mwenendo wangu. Kisha akasema shikamaneni na sunna kama vile mnavyoshikamana na meno ya magego haya, kushikamana na chakula au na kitu. Zishikamaneni nazo mno sunna zangu. Hiyo ndio njia ya kuondoa ikhtilafu. Na ndio aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha njia ya Mtume ni ipi pakitokea mzozo. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Mtakapozozana juu ya jambo, mtakapokhtilafiana juu ya jambo, basi lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Mkirejea, mkikubali, mkajisalimisha na aliyoamua Mwenyezi Mungu na Mtume, basi mtakuwa mmeokoka. Ndio pale anasifia Mwenyezi Mungu sifa ya mu'min. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Hayi mu'mini mwanamme wala mu'mini mwanamke, Mwenyezi Mungu na Mtume watakapoamua jambo akawa na hiari na hatiati ya kufuata. Mu'mini yule ambaye anajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hiyo pakiwa na mzozo, basi tuangalie. Tupale tunatoa mfano mara nyingine, mizozo ipo hapa kwenye vibula katika misikiti ya Waislamu sana, watu washikana mashingo hapa. Kwa nini? Kumetengenezwa chakula hapa.
kwenye kibula hapa. Watu wazozana kiasi ambacho utakuta mtu apigania kuswalisha hata suratul Fatiha. Vijana wako waliohifadhi Qur'ani hawapei mbele hapa. Kwa nini? Kwanza ni jitu wa bara hili. Makafirongo wapi atakuswalisha sisi? Tayari kajenga ada ya umwinyi kwamba wewe uswalishwe na mtu wa bara. Dini gani hii ya ubara na kwani? Au vile vile hoja nyingine, mimi ndio mzee muasisi wa hapa. Basi wallahi suratul Fatiha hawezi kuisoma. Sasa pakitokea mizozo, kama sisi ni waumini wa kweli, tuangalie mtume anatuambia nini juu ya nani ambaye anatakiwa aongoze ibada. Rahisi, tuangalie sunna inatufundisha nini. Mtume anasema falia ummukum aqra'ukum bikitabillah, awaongozeni yule mbora wenu katika Qur'an, usomaji mzuri. Basi maneno yamekwisha. Ni masala yewe bwana, umesoma sura gani, juzu ngapi? Amina suratul Fatiha na kulaudha rabbin nas. Yewe juzu 6, wewe safu nzima. Haya, tuwajaribu, tafuteni mwalimu hapa. Je, tilawa yake ni sawa? Anakwenda na ahkamu? Huyu kapita. Haya bwana, kafapa. Ugomvi umekwisha. Nini? Kwa sababu tayari imefikia zile ikhtilafu zimeingia mpaka ndani kabisa, kiasi ambacho sasa ni vigumu sana kuweza kuwatoa watu katika ikhtilafu hizi, kwa sababu wako mbali na hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo jepesi kujinasua nalo ni watu kukubali kuwa Qur'ani na Sunna ndiyo mwongozo. Basi wakishikubali maneno yalikwisha. Vile vile katika athari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihadharisha ni kwamba mtu ajue kwamba yale matendo yake tunaamini kwamba athari mbaya inamfika mtu mwenye kufusha mambo katika dini na kushiriki katika mambo ya uzushi ni kwamba matendo yake hayakubaliki, haya yanafanya pamoja na dhana yake kwamba atakubaliwa, sababu mwenye kufanya jambo la uzushi akaliegemeza na dini, aghalabu anakuwa na dhania kwamba afanya sawa. Lakini Mwenyezi Mungu ahadharisha hilo katika sura Al-Kahfi aya 304, anasema kul hal nunabbiukum bil aksarina a'mala, je ni watanabaisheni niwaelezeni juu ya wale ambao watapata hasara katika matendo yao, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao matendo yao na mahangaiko yao duniani yamepotea, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunan, na wao wanadhania kwamba wanafanya kitu kizuri, dhana yao kwamba yatapokelewa matendo yao mazuri, wanafanya mambo mazuri, lakini hawatolipwa. Kwa nini? Matendo yao, dhana yao, wanaona mazuri, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu sio mazuri. Ndio pale Mtume akahadharisha pia katika hadithi tuliyokushitaja, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fawarat, yeyote atakayezua jambo katika dini hii basi atarejeshwa nani, hatakubaliwa. Kwa hiyo hata aone nzuri namna gani, lina ubaya gani, lakini maadamu halikuonwa zuri na Mwenyezi Mungu na Mtume, hilo halina malipo, bali ni dhambi atapata juu yake. Jingine, jambo la tatu katika athari mbaya za kushiriki katika mambo ya uzushi, kwamba toba imefungwa kwa mwenye kuendelea kung'ang'ania mambo ya uzushi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, inna Allaha hajaba at-taubata an kulli sahib bid'a hatta yad'a bid'atahu, hasara kubwa. Hakika Mwenyezi Mungu ameweka kizuizi cha toba kwa kila mwenye kufanya bid'a mpaka aache bid'a yake. Kwa hiyo hata aombe maghfira namna gani, maadamu ni mtu wa uzushi, basi hakubadili toba yake, atakufa na madhambi yake. Kwa hiyo sharti la kukubaliwa toba, katika masharti ya kukubaliwa toba, ni wewe kuacha mambo ya uzushi. Jambo la nne, ndugu zangu, jambo la hasara ya akhera, kwamba wewe umeondoka hapa duniani ukataraji Muislamu, utafufuliwa na Mtume, utapata mambo ya kheri aliyoahidi Mwenyezi Mungu na Mtume. Katika jumla ya mambo ameahidi Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume wake ni kwamba Mtume siku hiyo watu kufufuliwa kwenye mauti, tutafufuliwa, tutapata shida walimwengu kweli kweli, si mchezo. Kiu kitapanda kila mtu,
ana kiu ya maji, atafuta maji kwa ubani na ukumba hakuna. Mwenyezi Mungu atamwekea hodhi mtume hasa ziwa maalumu hilo lenye maji, ambayo hadithi zimekuja zinasifia yatakuwa meupe kuliko maziwa. Maji hayo mazuri mno, matamu kuliko asali, na mwenye kuyanywa maji hayo basi hatopata kiu milele. Na maana ni bishara ya pepo hiyo. Mtume atakuwa wa mwanzo kukimbilia kwenda kwenye hodhi yake hiyo ambayo amepewa hasa. Halafu kutakuwa na madele ya maji mtume anawagaia wale wote ambao anawadhania ni wenziwe katika masahaba zake, kwa maana ni marafiki zake katika umati wake. Kwa hiyo atakaa upande wa huku wa hodhi akiwaita Waislamu, ashabi ashabi, ummati ummati, nyinyi masahaba zangu, umati wangu umati wangu. Anasema hivyo, atawapa maji mara shukia kikwazo kimeingia kwacha, kama ni jiukuta pazia kwe. Analia, ya Allah, ya Rabbi, hawa ni umati wangu, mbona unawazuia? Mwenyezi Mungu anamwambia, la tadri ma ahdathu ba'da, wa fi riwayatin la tadri ma badalu ba'da, hujui ni kitu gani walikizusha katika mambo ya uzushi baada yako, hujui ni mambo gani wameyabadilisha katika dini baada yako. Wewe umeondoka hujui maskini, lakini kuna hawa watu hawa wamezusha mambo mengi katika dini. Kwa hiyo usiwaite hawa, hawa si katika wenzio. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, suhkan suhkan liman badala ba'di, wawe mbali wawe mbali yeyote yule aliyebadilisha dini baada ya mimi. Madhara ya watu wazushi. Wewe umetoka na sijida kubwa, maanake mtume atahudhika na masijida yetu haya, watafuliwa nayo masijida, au ni hewa wa Islam njoni, kumbe ndo ni vijitu ya uzushi ya kutupa. Walikuwa kitu wa majina ya Muhamadi, ya Dada, Abubakari, lakini kumbe hamna kitu. Kwa hiyo pale pale kuna kuja kikwazo mbwa, ngudu hawa sio, waambie watoke hapa. Kwa hiyo ni hasara mojawapo, athari mbaya itakayowafika watu ambao ni wazushi, waliozusha mambo katika dini. Vile vile hasara nyingine, ndugu zangu, ya tano, athari mbaya kabisa ni kwamba mwenye kuzusha jambo katika dini basi yeye atapata dhambi za kuzusha na dhambi za yule aliyemuiga mpaka siku ya kiyama. Hasara hiyo. Wewe umezusha jambo katika dini ukaliona jepesi, lakini watu wanaokuiga sasa, kila atakayekuiga na wewe unabeba madhambi mpaka siku ya kiyama. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna fil islam sunnatan sayyi'ah kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghayri an yanqusa min awzarihi shay. Yoyote ambaye atazua jambo baya katika dini basi yeye atapata dhambi yake yeye ya lile aliyolizusha, na yeyote na dhambi la yeyote atakayelifanyia kazi ile aliyolizusha baada yake bila ya kupungukiwa na madhambi hayo hao wenzile. Wenzio atabeba madhambi na yeye atayapata kamili kabisa mpaka siku ya kiyama. Hii ni hasara kubwa kubwa, ndugu zangu katika imani. Jingine la sita ambalo ni la hasara na athari mbaya ni kwamba yeyote mwenye kuzusha jambo katika dini ajue amewekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa lugha ya Kiarabu amelaaniwa. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahdatha fiha au awa muhditha فعليه لعنه الله والملائكه والناس اجمعين. حديث متفق عليه. Mwenye kuzusha jambo katika jambo letu na akawa amemstiri mzushi kumsaidia kushirikiana naye katika uzushi wake, basi laana ya Mwenyezi Mungu imshukie, laana ya malaika imshukie, na laana ya watu wote imshukie. Kwa hiyo jambo la hasara, ndugu zangu, na laana wanachuoni wanasema ni kuwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kama unataka uwe na rehema ya Mwenyezi Mungu, basi uache mambo ambayo ni mazushi katika dini. Vile vile ni mambo ambayo yanazidisha upotofu. Kadiri unapoingia kwenye uzushi, basi ujue funguo ya bidaa imepotea baharini, lango lake liwazi, funguo yake imepotea. Kwa sababu hoja ya mzushi siku zote ni kuna ubaya gani, mbona watu wafanye? Basi
Ukimuuliza dalili siku zote, una ubaya gani, mbona watu wafanya? Je, kuna dalili ya kitabu na sunna? Sasa kama kuna watu wafanya, kila litakalofanya na watu kwa kile atakipokea. Kwa hiyo siku zote anazidi katika kuelekea kwenye upotofu. Anazidi. Pano tunaosema mapote haya mapotofu mashia, sikilizeni adhana yao siku zote na nyongeza. Haikudhibitiwa kama adhana ya watu wa sunna. Maneno ni yale yale yaliyopokewa na Bwana Mtume. Kwa sababu hizi ni alfadhi taakudia. Wanachuoni wanasema ni lafzi za ibada. Huruhusiwi kutia maneno yako bwana. Lakini wao kwa sababu wamefungua mlango wa shari ya uzushi, basi wewe utakapoadhini hapo tia madoido unayotaka. Washhadu anna Ali waliullah. Mara washhadu anna Ali amirul mu'minin waliullah. Siku nyingine washhadu anna Ali mujahidi sijilili. Kila siku. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mpangilio. Kila siku kukicha ni upotovu unazidi. Ndugu zangu, katika athari nyingine mbaya ni hapa hapa duniani, wanachuoni kwa mujibu wa hadithi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizopokewa, anatakiwa aadhibiwe, afanywe hukuba mwenye kufanya mazushi, imma kwa njia ya taazir. Taaziri zimegawanyika sehemu nyingi: kupigwa bakora hadharani au kufanywa hajri. Hajri ni kumuhama, na kumuhama mzushi kwa njia nyingi, imma kwa njia kuacha kumsalimia, asitolee salamu kwa muda fulani, iwe ni namna ya kumpa adhabu ili arudi katika sunna. Au mara nyingine kama ni shekhe mzushi, basi mtu kijana mwanafunzi asichukue elimu kutoka kwake, kwa sababu anaweza akaathirika na elimu yake iwe uzushi. Vile vile asikubaliwe ushahidi wake mwenye kuzusha. Vile vile kuacha kuoa au kuolewa na mtu ambaye ni mzushi katika mwenendo wa wema waliotangulia. Kuacha kuswali nyuma ya wazushi. Kuacha kuzuru wagonjwa wa wazushi. Pia ni mambo yamethibiti katika sunna ya Mtume. Katika jumla ya mambo ambayo yamepokewa ya hajri, ni yale yaliyojitokeza zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutanukulia baadhi kwa faida jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na watu ambao walikuwa na khalifu mwenendo wake kwa ujumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li kulli ummatin majus wa majus ummatin alladhina yaquluna la qadar in muridu in maradu fala ta'uduhum. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika kila umati una majusi. Majusi ni dini ya majusi ilikuwa ya Persia. Na majusi wa umati wangu ni wale wanaokanusha kadari. Hivyo basi wakiumwa hawa msiwatembelee mkawafanyia ziara. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili, hawa kadaria waliitwa waliokuja kuzuka zama za baada ya Mtume kuondoka, ni watu wamekanusha moja ya jambo la msingi katika nguzo za imani, qadar, al-imanu bil qadar. Hawa wamehesabiwa ni wazushi, ni Waislamu lakini wamekanusha nguzo katika nguzo za imani. Kwa hiyo kwa maana hiyo wamekuwa na bid'a mukaffira. Mtume katika kuwakemea hawa anasema mpaka wakiumwa msiwatembelee wagonjwa wao. Kwa hiyo wanachuoni wamechukulia hadithi hii kuwa dalili, jitu likiwa ni zushi, basi katika namna ya kumwadhibu pia likiumwa msitembelee. Mbona watu hawaje mzushi mpaka uache bid'a zako? Alikifa basi lizikwe na watu wake, watu wasiende kulizika. Ni mambo yamethibiti zama za Mtume na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile mfano mzuri wa sahaba ambaye alikuwa ni sahaba mtukufu kwa kukataa kwake kushiriki jihadi bila sababu ya kimsingi, Kaab ibn Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagizishia watu wasizungumze naye siku 50 kwa uzushi wake wa kukataa kushiriki jihadi siku 50, mpaka anatamani Mtume amtolee salamu wapi. Yeye enda mpaka msikitini, assalamu alaykum ya rasulullah, achungulia, je ulimi watikisika, mdomo wapi, hamna kitu. Anasema dunia niliona mbaya kabisa, nilitamani dunia yote inifikie mimi. Kwa nini? Kwa sababu tendo la yeye kuacha kuzungumza mpaka na mkewe, kaambiwa asizungumze naye, lilikuwa ni dhiki kubwa kwake.
Kwa hiyo likawa ni darasa mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha msamaha kwake. Vile vile katika jumla ya makemeo aliyotoa kwa watu waliofanya mukhalafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkemea Mama Zainab binti Jahsh. Siku alikuwa na hiji Mtume na wanawake zake, huyu Mama Zainab alikuwa na vipando vingi, akamwambia mpe mke mwenzio Mama Safia. Safia mpe, mwazime kipando mpe. Yule mama akatoa majibu ya ukewenzi, akamwambia nani nimpe mwanamke wa Kiyahudi mimi? Huyu mama alikuwa Yahudi lakini akasilimu. Tendo la yeye mwanamke mke wa Mtume Mama Zainab kumwita mke mwenza kuwa ni Yahudi, jambo lilimghadhibisha Mtume, akaacha kuongea naye tangu yuko kwenye msafara wa Makka mpaka Mtume anakaribia kufa. Ndio akaamua kutangaza msamaha, akaongea naye karibu miezi mitatu kasoro kidogo, kaacha kuongea naye mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa tamko baya dhidi ya ndugu yake Muislamu. Vile vile mtu mmoja alivaa nguo ambazo ni nyekundu, nguo ya juu na ya chini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kumrudishia salamu. Kwa nini? Mtume kakataza watu wasivae manguo mekundu kamili. Kwa hiyo tendo la yeye kukhalifu sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha kumjibu salamu. Kwa hiyo hii kaonyesha kwamba kuacha kujibu salamu mara nyingine inaweza ikawa ni adhabu kumpa yule ambaye ni mzushi katika dini. Vile vile ndugu zangu katika imani, tunaona masahaba nao vile vile walikutekeleza msimamo huu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimuona mtu kaziacha sharubu zake, kazifuga kama vile sharubu za pusi. Yule bwana anakwenda kumpa salamu Umar, akakataa kumjibu kabisa kwa tendo lake la kukhalifu sunna ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam nani sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar kamuona bwana mmoja akichocha mawe vijiwe akivirusha kwenye mti au mahala juu hivi, akamwambia bwana usifanye hivi kwa sababu Mtume amekataza kuchocha kwa kutumia vijiwe vidogo. Yule bwana akawa hajali, anaendelea kufanya hivi. Basi akamwambia wallahi la ukallimuka abada, wallahi kuanzia leo sisemi na wewe. Hii kuonyesha namna gani watu walipokuwa wakali katika kulinda maadili ya Mtume, hasa kwa wale ambao ni wazushi walikuwa wanazua mambo yenye kufanya mukhalafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukuhadharisha, nukta ya mwisho hii tunakamilishia darasa au muhadhara, Mtume alihadharisha kwa ujumla na makundi mapotovu na yale ambayo aliyahisi yana cheche za kuzuka makundi, aliyahadharisha sana kiasi ambacho ametoa mfano tamko lifuatalo kwa hadithi iliyopokewa, hadithi ambayo ni sahihi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim. Anasema sayakhruju qaumun fi akhir az-zaman hadathul asnan sufahaul ahlam yaquluna min qawli khairil bariyah لا يجاوز ايمانهم حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السام من الرميه فاينما التقيتموهم فان قتلتهم من قتلهم له اجر يوم القيامه. انا اسمع متوم صلى الله عليه وسلم وتكوجا watu mwisho wa zama, watu hawa watakuwa vijana wadogo lakini wenye akili za kijinga. Watu hawa wanasema, watasema maneno mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno yao au imani zao hazipenyi katika nyoyo zao, maneno yako ni juu tu mdomoni. Watatoka katika dini watu hawa kama vile unapotoka mshale kwenye upinde. Kisha akasema mkikutana nao hawa, basi kila mwenye kuwaua hawa atapata ujira siku ya kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadharisha watu sampuli hii kwamba watakuja jitokeza, na wakijitokeza si masala ya kujihadhari nao, ikiwezekana kuwapiga vita na kuwaua pia mfanye hivyo.
Vile vile masahaba katika kuhadharisha mapote ambayo mapotovu, anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anamwambia yule mtu aliyemwelezea juu ya pote potovu la watu waliokanusha qadar, idha laqaita haulai fa akhbirhum anna ibn Umar bari'un minhum wa hum minhu bura'a. Kayasema haya maneno mara tatu. Mtu mmoja alikuwa akimwelezea juu ya pote potovu la watu waliokanusha qadar, Abdullah ibn Umar akamwambia, utakapoonana na watu hao basi waambie kwamba Abdullah ibn Umar yuko mbali na wao na wao wako mbali na yeye, ardhi na mbingu siko pamoja nao. Vile vile Abdullah ibn Abbas ametamka maneno ya kuwataa juu ya watu hao, anasema ma fil ardi qawmun abghadu ilayya min an yaji'uni fa yukhasimuni min alqadariyya fil qadar wa ma dhaqa illa annahum la ya'lamuna qadar Allah. Abdullah ibn Abbas anasema hakuna watu katika ardhi ambao mnawachukia kama wale ambao mimi wanataka wabishane na mimi juu ya mambo ya kadari. Hawa watu wanasema ni dalili ya kwamba hawajui chochote wala hawajui kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya mapote ambayo yalizuka zama hizo kabla ya kuingia idadi ya kufikia zaidi ya 73 hata ambao wanabashiria mtume. Kwa hiyo ni sunna vile vile Waislamu kuhadharisha mapote ambayo mapotofu. Ndio pale tunaona vijana wa sunna hawako kimya katika kuhadharisha mapote. Watu wengine wana sera, jamani tusilete ugomvi, tukaeni kimya, madam sote la ilaha illa Allah, basi sote kitu kimoja. Hii si sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kabainisha yeye mwenyewe, anasema mfano pote la hawa aliwasema kwamba watakuja kuzuka wawe wanasoma Qur'ani lakini haipiti. Aliwasifia watu hawa kwamba kiraa chao cha Qur'an wakikisoma basi mtadharau kiraa chenu, swala zenu mtazidharau mbele ya swala zao, saumu zenu mtazidharau mbele ya saumu zao. Ni watu wanatamka la ilaha illallah, lakini anasema wala in adraktuhum la aqtulannahum qatl ad, nikiwadiriki mimi nitakuja waua kama walivyouliwa kaumu ya Ad. Kwa nini? Kwa sababu mapote mapotovu ndio sababu ya kurudi nyuma umma wa Islam, ndio sababu ya kuharibika umoja wa Islam. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhadharishana na kuyapiga vita ikiwezekana yaondoke kabisa. Kwa hiyo ni kauli ya makosa kusema hawa answari bwana, imekuwa kila mtu basi wamuingilia, maana washikia washindana na makadiani, si mara na mashia, mara na nani, mara na nani. Yote hii ni katika kuwatoa watu katika ubatilifu. Hasa leo mfano pote kama la mashia limechukua watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu wanakuja na sera za takia kuwadanganya watu na kuwadaa kwamba sisi sote iko ndugu moja bwana, sote iko la ilaha illallah, sisi iko madhehebu ya tano tu. Hapana, si kweli. Madhehebu yao ni ya nje ya Uislamu kabisa, si madhehebu ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu itikadi zao, hawa ni ghulati Shia, wametoka katika maadili sahihi ya Bwana Mtume, wametoka katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu, wana tafsiri zao za Qur'ani, wana hadithi zao, na hadithi zetu hawazikubali kabisa, ila zile zinazokubaliana na yale yao wanataka. Lakini hadithi imepokewa na Abu Bakari na Waitaki. Kwa nini Abu Bakari ni kafiri? Hadithi imepokelewa na Umar na Waitaki. Kwa nini? Kwa sababu Umar ni kafiri. Hadithi imepokelewa na Uthmani na Waitaki. Kwa nini? Kwa sababu Uthmani ni kafiri. Imepokelewa na Abu Hurairah na Waitaki. Kwa nini Abu Hurairah ni kafiri? Masahaba wote ni kafiri ila wachache kuhesabiwa kwa kidogo. Kwa hiyo hawa hawawezi kuja na sura ya umoja. Halafu sahaba na nyinyi mnaona sifuate ile aswali sunna. Maana ile aswali sunna iko wapi? Dini mpya. Sisi sote iko dini moja. Naona sote tunasoma Maulidi bwana. Sote Maulidi si dini ya Mtume jamani. Wasituhadae na urongo huu, kisa wametuletea michele kwa wingi, basi tuule basi tuona hii dini ya kumpenda Bwana Mtume. Tukaacha dini sahihi ya Bwana Mtume ambayo misingi yake ni Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha وبالله التوفيق وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. kuna utaratibu wa maswali, kwa hiyo tunayakaribisha maswali inshallah. Kwa wale ambao wangependa kuuliza basi wanaweza kuuliza.
kwamba hii sayansi na teknolojia inaingiza katika dini ina athari kubwa katika Uislamu na athari zake ni kubwa. Fafanua swali lako. Athari mbaya au nzuri? Zipo athari mbaya na athari nzuri. Kwa hivyo sasa wewe uliza nini? Swali lako hatujaelewa. Anasema hii karne ya sasa na teknolojia ni adui mkubwa wa Uislamu. Kwa vipi? Hakuna athari ambazo zinatoka katika dini. Ndio toa mfano swali lako lile wazi, kwa sababu kama haliko wazi haliwezi kujibiwa. Kwa sababu vina athari mbaya, ni neno la jumla haliwezi kuwa sahihi, kwa sababu katika jumla ya athari na teknolojia ni gari na basikeli. Na wewe ushawahi kwenda Dar na basi? Haya athari yake mbali wapi? Weka wazi swali lako. Iko ni mwana mwenye kinda kwa kampa mmoja. Kama ile adhana ya mashia. Mhm. Wanapoadhini sasa mimi ambao jumba hujafikia. Sasa kwa kijua kwa kusema ile akija zaidi. Ni sahihi wakaifuata. Sio kwa mtu mwingine kisha mchunga tayari. Kwa hivyo hapa na uhusiano gani na hiyo sayansi na teknolojia? Swali lako halijawa wazi kwa tayari. Labda mtu amsaidie. Maana hiyo ungeuliza, je, sayansi na teknolojia inakwenda kinyume na Uislamu? Lakini adhana ya mashia yaweza ikatolewa bila hata ya speaker na ikaathiri, au sivyo? Swali lako halijawa wazi. Labda tuwape wenzio nafasi. Asimu ushamsaidia kulijibu. Ulitunga swali likanyoka. Haya, usaidie kama itakuwa ndio hivyo anavyokusudia. Wewe ushamsaidia na jawabu lishapatikana. Ndio. Basi tuendelee. Na mimi nataka nikusaidie kuuliza. Kwa jinsi alivyouliza ni yeye na anavyoelezea ni tofauti. Kwa hiyo niko nataka kumsaidia. Lakini kama jibu lishapatikana basi ni sawa. Labda nimsaidie swali ambalo ndio katika matatizo tulionayo katika kufahamu bid'a. Nyinyi mwasema kila kitu ni bid'a. Mbona mwatumia mbona nyinyi mwasema kwenye speaker? Tena misikitini. Si pia bid'a hiyo? Mbona mwatumia mafeli msikitini? Hamjasikia maneno kama haya jamani? Naye kila kitu ni bid'a. Mbona mwatumia mafeli msikitini? Mbona mwatumia matepu, makamera, nini? Hapa tuweke wazi juu ya bid'a tumesema katika jambo la dini. Mambo ya sayansi na teknolojia kama alivyosema, au mambo ya elimu za kidunia, Mtume alibainisha wazi kwamba haya mambo tumeachiwa sisi wanadamu kuyafanyia juhudi. Siku moja Mtume alipita kwa wakulima, akawakuta wanapandikiza mitende, mbegu ya kiume waipandikiza kwenye mbegu ya kike, wanaita tabiri. Alafu baada ya muda mitende inazaa. Sasa Mtume alipoliona hilo, yeye si mkulima sana, alikuwa mfugaji, akashangazwa na tendo la kupandikiza mbegu ya kiume kutoka kwenye mtende kupeleka. Akawaambia, mbona mwafanya hivi? Wale wakulima wakahisi ulizo lake Mtume ni la istinkari, kukanusha. Labda Mtume hakupendezwa, ina maana halifanyi. Kwa hiyo wakaacha kufanya hiyo tabiri, kupandikiza mbegu za kiume kwenye mbegu za kike. Wakaa msimu wa mavuno wakisubiri mavuno ya tende, wakuta hamna kitu. Ndio wakimbia kwa Mtume, ya Rasulullah, nakumbuka siku moja ulipita ukatuambia hivi, sasa si tumeacha kufanya hili jambo. Sasa matokeo yake hatukupata mitende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kauli mashuhuri na imekuwa ni darasa kwa tusoko, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi ndiyo mwajua zaidi mambo ya dunia yenu. Kwa maana nyingine, Mtume hakuletwa kuwa ni mhandisi wa kilimo au mhandisi wa matrekta au mhandisi wa baskeli au mtabibu wa dini. Sio, Mtume kaja kufundisha dini wahi kutoka mbinguni. Ama mambo ya kupekua teknolojia na sayansi na siri za kimaumbile ni mambo yameachiwa akili za wanadamu. Kwa hiyo yale mafumbuzi ndiyo ambayo tutayaweka katika viegezo vya Sunna na Qur'an. Kama ikiwa mafumbuzi yatatumika katika kuharibu dini, tutasema hayafai. Hili gari jamaa,
laweza likasaidia dini, laweza likaharibu dini. Hili hili gari, au sivyo? Gari tukilitumia kulingania watu dini ya sawa, litakuwa sawa, gari zuri. Lakini dini hii na ni gari hili hili latumika kuzagazia ulevi na pombe. Kwa hiyo teknolojia hii inaweza ikawa nzuri na mbaya. Hili kitepu hili naliona leo lafanya kazi nzuri, la rekodi maneno ya Mungu na mtume muhadhara. Lakini hili hili laweza likatiwa baikoko hili. Unaona? Na manyimbo ya matusi na nini sijui kwa sapasa na mabadala gani. Kwa hiyo hili laweza likawa nzuri na baya, yategemea matumizi. Hii pia speaker hii yaweza tumika vizuri na yaweza tumika vibaya. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Uislamu haukanushi mavumbuzi ya kidunia, kuweka mafeni, kuweka wapi. Feni likiweka hapa tupata thawabu, tuwapa raha waswaliji wapate kuswali kwa kushu. Lakini ukiliweka baa hili wapata dhambi, bali hiyo baa yenyewe ukijenga dhambi. Na naomba shehe nikufunulie jambo moja kuhusu anapokufa mtu. Naona kama shehe wengi bado hawajatuweka wazi kuhusu akishakufa mtu baada ya kuzikwa, anasema kuna 40. Sasa mimi nashindwa kuelewa 40 hii inakuja vipi kwa maiti. Sasa wewe ungeuliza wao, sababu mimi sina 3 wala 40 wala 50. Mimi nikishazika basi maasalama, msije kwangu mtawafukuza. Nikiwauliza mashe wenyewe hawana dalili za kunionyesha. Ndio tabu ya bid'a. Bid'a haina dalili, tumesema. Ni shehe kanena, watu wanena, basi hakuna dalili kwenye mambo haya. Utaitoa wapi? Na mtume kazika watoto wake, kazika wakeze, kazika masahaba, hakuwa na 3, 40 wala 50. Sasa wewe ukifanya ukaegemeza na dini, ndio pale tukwambia lete dalili. Sasa dalili ya watu wazushi inakuwa je, kuna ubaya gani kwa tukifanya? Sisi kuwalisha watu, kuna ubaya gani kulisha watu chakula? Hivi huu mchele wa kipishori huu una ubaya gani? Huu wa kiulio una ubaya gani? Huu mchele hivi ni haramu? Mchele utakuwa haramu ukiliwa baba. Huu unaliwa mahala pasipo stahiki. Na mtume amekataza watu kujikusanya baada ya mazishi kwa njia yote ile. Kinachotakiwa ni sunna ambayo ndugu zetu wa Sambaa wamefanya mila, lakini watie nia ni sunna kumpelekea nani mfelewa chakula nyumbani. Isna'u li ali Ja'far ta'ama. Watengenezeeni ukoo wa Ja'far chakula, fa innahum qad ataahum ma yash'alun. Wamejiwa na jambo lenye kuwashughulisha. Sasa mtu kafelewa jamani na majonzi lionayo, halafu mje watu 100 mtaka chakula kutoka kwako. Halafu isitoshe kuadhiri maiti. Jeneza hili hapa nyuma la kwapa. Wakati mtume anasema asri'u bil janaza, fanyeni mbio kunani kuharakisha kuzika. Kwa hiyo haya yote mambo ambayo yametia tata katika dini, uzito katika dini, wakati hii dini nyepesi. Dini hii Mwenyezi Mungu kaifundisha mambo yake yote vipesi. Mwenyezi Mungu asema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ukiangalia mazishi ya mtume vipesi, ukiangalia nani hii harusi za bwana mtume nyepesi. Sisi leo angalia juzi niliona gazeti watu wanasafirisha maiti, gari limepinduka limezusha maiti tena wengine 4. Ajali. Hatusemi ajali haitokee. Haitokee hata ukitembea bila maiti. Lakini uone ni hasara hii umeipata wewe mbele ya Mola wako. Wafanya jambo ambalo haliridhii Mwenyezi Mungu. Nani kasema mtume kafundisha kusafirisha maiti? Kwa mintarafu gani? Kwani hapa hapana ardhi hapa ya kuzikia? Hata umpeleke Bukoba au Sambani, kwa nini? Hapa hapana Waislamu. Utoe gharama, uchukue wakati, uvunje mashughuli kwa jambo ambalo lilikuwa njepesi lifanyike hapa. Kwa hiyo ndio maana vijana wanataka kuhuisha wapate fadhila ya kuitwa ghuraba. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuandike tuwe maghuraba jamani. Kwa sababu sifa ya ghuraba ni wale wenye kuhuisha yaliyofishwa katika sura yake. Naam, hapa. Ni mbali kwa kusema kwa maini. Swali la kwanza, watu wa salamu alipokuwa yupo, alikuwa na gavana wake. Maghurafi ndo anaegemea moja hiyo. Wanasema kwamba mtume alimuuliza yule gavana kwamba mimi nakutuma sehemu fulani kwamba uende. Kwa hiyo uende kwa ugumu mambo kwa vitu viwili. Ile kitabu na sunna. Je, vitu hivi ikiwa kwamba hakuna tena uoni, je utafanyaje? Anasema kwamba mimi nitafanya kwa akili yangu. Hii nadhani pia ni kigemeo cha maghurafi kinachotegemea hivi. Hilo la kwanza. La pili, mimi fikra zangu nilikuwa nikielewa kwamba wazushi ni hawa watu maulidi.
lakini baadaye alikuja kuona kwamba kuna mwanasuna mstari yeye asema kwamba Nabii Isa hana baba wala hana mama. Sasa je, swala hili la kizushi au ni swala limu ndani ya sheria? Basi tafadhali mwanangu, ama hadithi ya mwanzo tunasema inabidi kuwa ni hadithi, wahadithi wa hadithi wanasema si hadithi. Kwa nini? Kwa sababu huyu Muadha alipotumwa huko Yemen akaambiwa ukitokea mzozo utahukumu kwa nini, akasema kitabu. Je, kama ukuona kwenye kitabu asema sunna. Je, kama ukuona kwenye sunna nasema nitategemea rai yangu. Mtume akampongeza. Hadithi hii haikubaliki, kwanza riwaya yake haithibiti. Pili, kiakili pia haikubaliki. Kwa nini? Waislamu machimbuko ya sheria ni Qur'ani na sunna. Tumeelewana? Ni Qur'ani na sunna. Kwa maana ni vitu vyenye kujitosheleza vyote viwili. Sasa ukisema kwanza waangalia Qur'ani halafu jicho la sunna walifunga kabisa, ukikosa ndio angalia sunna, tayari usharibu dini. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya hazieleweki mpaka usome sunna wakati huo huo. Mfano, Mwenyezi Mungu anasema waakimu swala. Kwa hiyo namna ya kuswali lazima angalie kwenye sunna wakati huo. Vile vile somo lazima angalie, zaka lazima angalie, viangalie wakati mmoja. Sio lazima waangalie huku ukikosa ndio. Faibu, kuna aya nyingine ambazo wanachuoni wanasema zimefukwa. Aya nyingine wanasema zimefukwa kwa hukumu yake. Zimekuja hadithi zimekuwa nasikh, kwamba hadithi imeleta hukumu mpya. Sasa wewe ukisema aya waangalie, ukikuta aya wakati imefukwa, imefukwa na hadithi, wewe angalia aya wahukumiana na ile aya ukaicha hadithi, itakuwa wewe umeikataa pia hiyo Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani nayo pia imeagiza wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fattaqu. Tafikiri umeelewa swali hili? Kwanza hadithi haikuthibiti usahihi wake, pili kitafsiri kiakili haikubaliki. Swala jingine la pili, huyo anayekanusha kwamba Isa hana baba wala hana mama, huyo ni mtu mzushi, uzushi wa ukafiri. Kuna uzushi ambao wanasema humtoi mtu katika Uislamu, anakuwa ni mzushi, anaweza akaadhibiwa mwisho wakati wa peponi. Lakini mtu anayesema Isa hana baba hana mama ni kwamba kakataa sarihu al-Qur'ani, kakataa Qur'ani ya wazi kabisa. Kila mahala kwa kutajwa Isa inaambiwa ni ibnu Maryam. Qur'ani kila ikitaja Isa inasema na mtoto wa Maryam. Sasa vipi na Qur'ani imeelezea mpaka namna alivyozaliwa Isa, kwamba amekuja Jibril alayhi salam akamtia nani hiyo, akampuliza roho mama Maryam, akapata mimba, halafu akashangaa kwa nini kapata mimba wakati hajaguswa. Yote yameelezwa haya. Kwa hiyo Isa katika Qur'ani ana mama lakini hana baba. Sasa aje mtu anasibishwe na Uislamu kwanza, mwachilia mbali sunna, kwamba huyu yuko mbali zaidi na sunna. Mwenye sunna hawezi kukanusha Qur'ani. Mtu mzushi ambaye anataka kuharibu dini ndio ambaye atakanusha Qur'an. Kwa hiyo huyu haifai, huyu atiwe katika kundi la watu ambao haifai hata kutembelewa akiwa mgonjwa, asizikwe katika makaburi ya Waislamu, asizungumzwe kwa kicheko naye ila kwa makemeo, kama ikiwa kumtembelea kwa nia ya kumnasihi. Lakini kusafiri naye kumpanae salamu, kumrejeshea salamu, huyu ni mzushi, hasa kama ikiwa amenasihiwa amekata. Angalau kayasema kwa ujinga, tuna nafasi ya kuzungumza naye kwa nia ya nini kumnasihi. Lakini kaambiwa mara kwanza, mara pili, mara tatu, kashikilia rai yake, huyu anatolewa katika duara la Uislamu. Tena kama kuna kadhi, basi anatakiwa atubie siku tatu kwa sheria. Urudi katika msimamo wa sawa wa Qur'ani amla. Hutaki, akatwa kichwa raddan, murtaddan. Anakatwa kichwa kwa maana katoka katika dini. Asizikwe kwenye makaburi ya Waislamu, asioshwe kama maiti wa Waislamu, asivishwe sanda kama maiti wa Kiislamu. Ende ikiwezekana atupiwe mizoga na nini maji fisi au rani. Huu ndio msimamo wa watu ambao wanaitwa ni wazushi, ambao ni makafiri. Kuna uzushi poa ambao hautoe mtu katika Uislamu. Lakini yote madhara kwa ujumla, kwa sababu anaweza mtu akaadhibiwa na uzushi wake. Naam.
sababu ambazo zimefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuusha vijiwe vya dondoo. Eh, kaeleza havina kheri ila kupofua macho ya watu. Mara ngapi tunapata mashtaka ya watoto wamerushiana vidongo vijiwe, mmoja katolewa jicho. Masala ya nani, kwa sababu Mtume kasema katika hadithi hiyo kwamba kijiwe hiki hakiui mnyama wala kifanyaje, kijiwe vidogo. Kwa hiyo ni masala ya kuhuriana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadharisha na mambo ambayo yanaweza kuleta dhara katika jamii. Aghalabu yanaharibu, yanamdhuru mtu. Unamrushia mwenzio kijiwe au unarusha mahala kwenye jamii ya mkusanyiko wa watu, mara umemkufua mwenzio jicho. Ndio sababu hiyo. Naam. Hawa wanachuoni wanasema ni watu waliozuka zama za ugomvi baina ya Saidina Ali na Saidina Uthman ibn Affan, na zama za Saidina Ali na Saidina Muawiya baada ya kifo cha Saidina Uthman. Hawa watu walikuja kuwakufurisha wote, kina Saidina Ali na kina Saidina Muawiya, wakatoka katika hadhira ya utiifu katika dola ya Kiislamu, wakawakufurisha wale maimamu. Kwa hiyo moja ya sifa yao wameitwa khawariji kwa sababu wamekhalifu ukhalifa, wamekhalifu uongozi. Kwa hiyo Mtume amelihadharisha sana la taa kwa viongozi, kwamba watu wanatakiwa watii viongozi maadamu hawajaamrisha maasi. Kwa hiyo wao wamejenga itikadi potofu juu ya watu hao, wakaanza kuwapiga vita, na zama za Saidina Ali aliwapiga vita akawaua kwa kutegemea yale aliyoyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hao ndio watu ambao walikusudiwa katika hadithi hii. Naam. Wa alaikum salaam. Kuna mgao huu wa watu ambao wamezusha katika dini saa hiyo, lakini bila hapana nyinyi mbona mnasema bila bila upotofu, lakini kuna bila nzuri. Ushahidi ni Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, siku alipokuja kuanzisha tarawehe akasema ni'matul bid'a hadhihi, neema ya bid'a hii. Tayib, jawabu ndugu zangu, mgao huu hauna dalili. Kwa nini? Kwa sababu kila hadithi zilizokuja kuzungumzia mambo ya bid'a zimetaja neno kullu. Neno kullu wanasema wanachuoni wa lugha kwamba linafaidisha kwamba kila kinachotajwa hapo kinaingia katika hukumu. Ni kila, ukisema kila manake inabeba kila kitu. Sasa Mtume aliposema kullu bid'atin dalala, kila jambo zushi katika dini ni upotovu, kila jambo zushi, ina maana Mtume hajavua kwamba isipokuwa jambo fulani hakuvua. Wanasema hakuna dalili ya kilichovuliwa. Kila lililozushwa litakuwa ni zushi, na kila zushi ni upotovu. Ama masala ya Umar kusema neema ya bid'a hii, hakukusudia maana ya kiistilahi ya kisheria, bali alikusudia maana ya kilugha, kwamba neema ya jambo jipya hili tunalolifanya kwa wakati wake lilikuwa ni jipya, lakini halikuwa ni jipya katika dini. Kwa nini? Kwa sababu swala ya tarawehe iliswaliwa zama za Mtume, siku takriban tatu Mtume aliswali na akaswali na jamaa. Halafu Mtume alipoona idadi ya watu inaongezeka akaacha kwa kuogopa nini isije ikafaradhishwa. Mtume alipokufa akaja Saidina Abubakari, kaishi katika utawala miaka miwili na ushei, karibu miaka miwili na robo. Miaka miwili hii tarawehe ilikuwa ni ingeswaliwa miaka miwili zama zake. Abubakari hakuwahi kusimamisha swala ya tarawehe jamaa. Watu walikuwa wakiswali majumbani. Kwa nini? Kwa sababu Abubakari alishughulishwa na vita ambayo inaitwa vita ya Hurubu Ridda, kupambana na watu walioacha dini. Kwa hiyo alishughulishwa, hakuwahi kusimamisha swala ya sunna wakati Waislamu wamewajibishwa faradhi ya jihad. Ama zama za Umar alipokuja, alipotawala katawala muda mrefu, takriban miaka 11. Ndani ya utawala wake kupatikana utulivu Madina.
Kwa hiyo akawaamrisha, akaona hakuna sababu ya kuacha kuhuisha sunna hii ya mtume ya swala ya tarawih jamaa. Kwa hiyo akawaamrisha masahaba, maimamu ambao walikuwa makari zama zake, Tamimu Dari na mwenziwe, wasimamishe swala ya tarawih jamaa. Kwa hiyo aliposema maneno haya ndio akasema neema ya jambo jipya hili. Ni mtu kusema jambo jipya kilugha, kwamba jambo linaweza likawa limeachwa muda mrefu likahuisha, pia twasema jambo jipya. Nyumba yaweza ikaambiwa imetiwa upya kwa kutiwa rangi, lakini haina maana mpya. Kwa hiyo anasema wanachuoni, hii neema bid'a alizungumza Umar, si maana ya kiistilahi kwamba eti Umar kazua jambo jipya katika dini. Ah, hakuna jipya aliozua katika dini. Kwa hiyo jambo lolote ambalo ni jipya katika dini halina dalili, basi hilo ndio litaambiwa kwamba bid'a. Ama jambo la dunia lilofanywa, lolote lilokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili halihesabiwi katika mambo ya bid'a, hata kama mkiniita bid'a kilugha. Nafikiri umenielewa. Naam. Naam. Waalaikum salaam. Kamshe, kuna maneno kwamba Mtume amebainisha kwamba kutatokea makundi 72. 73. 73. Ya Waislamu. Sasa haya makundi, nadhani kila kundi imejiweka kwamba liko katika usahihi. Ndio hilo kundi ambalo limekusudiwa kwamba itakuwa kundi hili moja. Sasa vipi shehe, kwa kama kiongozi, vipi haya makundi yake pamoja ili yawe kitu kimoja, kusiwepo na mgawanyiko kwa haya makundi, yawe kitu kimoja? Yani haya washikamane na kamba gani? Kamba ya Mwenyezi Mungu. Ndio, haiwezekani kwa sababu kuna makundi mengine hayana kamba ya Mwenyezi Mungu, yana kamba ya shetani. Sasa sisi tutaunganisha kamba ya shetani na Mungu? Kufanya ni kurudi katika kamba ya Mola na kuyapiga vita haya mapotongo ili baki hili moja, ama matokeo tumwachie Mola. Lakini sisi ambao tuitakidi tuko katika njia ya Bwana Mtume, tuhakikishe kwa kiasi kubwa tuwavuta watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, tuwaita watu katika kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani na Sunna. Wakati kuna makundi ambayo yameacha kamba ya Mwenyezi Mungu au kamba wanayo lakini imeingia uoza katikati, ukishika tu tayari imekatika. Kamba ya Mungu ndio madhubuti, Qur'ani na Sunna. Lakini kamba ya shetani haina. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasoma aya wa kul hadhihi sabili, akachora mstari hivi, hii ndio njia yangu, akachora mstari akasema hii ndio ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Halafu ndani ya njia hii kuna njia vingine vipotovu viko pembeni, njia ya shetani. Kwa hiyo mtu akitaka uokovu apite njia hii, akitaka upotovu apite hivi, ni njia vilivyozushwa na mashetani. Sasa njia ziko nyingi, lakini njia ni moja tu ya uokovu. Sera za kuunganisha watu wote haitowezekana. Tutawapeni mfano sasa. Mfano, tumejaliwa tumeunganika watu wote, wote wa madhehebu yote. Haya, tumekwenda kwenye bunge la huo Uislamu jumla jamani. Bunge hilo twataka tuweke mfano sheria ya sikukuu. Sheria za nini? Za sikukuu. Tuweke sikukuu ambazo tutaziadhimisha. Watakuja watu wa Sunna watasema jamani, sheria ni mbili, sikukuu mbili tu. Idul Fitri na Idul Adha. Kaja Shia sema tuongezeni Ashura. Maonaji vile vile tuongezeni taasisi dei, tuongezeni siku ya tarehe moja ya mwaka mpya, tuongezeni siku, kila mmoja anataka siku ya kufelewa shehe letu, na unaweza na sisi siku ya kufelewa shehe letu tuongezeni. Tutafanya kazi Waislamu mwaka mzima, itakuwa sikukuu. Hebu niambieni hapa Tanga tu majisukuu masherehe ya kufelewa na mashehe ya kumangapi hapa Tanga, na hawa mashehe wa Tanga haya wakizuka wengine sana. Sisi tuna mashehe wetu wa zamani, kina Abdul Qadir Jailani, kina Shadhili, kina Dangrawi, kina Nakshbandi, kina nani. Huu mfano wa sheria moja au sheria nyingine, mfano
sheria ya kukata mwizi mkono. Wengine wasaa tuweke sheria mkono ukatwe hapa. Wengine wasaa ukatwe hapa. Wengine hapa. Kwa sababu tumekataa kurudi kwenye kitabu na sunna, saa kila mmoja afuate lake. Kwa hiyo sasa mpaka tuangalie huyo mwizi aliyeiba madhehebu gani. Kama wakishia akatwa hapa. Kama wakisuni akatwa hapa. Ili mradi itakuwa hii nchi ni mgongano wa fikra na mawazo na sheria. Mchafukoge vurugu tu. Hakuna jambo ambalo litaongoka. Lakini tuende katika yale ambayo ameyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudu ila Allah. Kwa hiyo tukusanyike, tukubaliane, tukamate kamba. Jamani, mizani ya mambo yetu yote ni Qur'ani na Sunna. Tumekubaliana, eh, ndio. Wewe wafanya hivi, haya leti dalili. Hamna dalili, haya leti pembeni. Mambo ya shekhe nena tutake. Weka pembeni. Kila mmoja ana shekhe lake. Haya tukifuata shekhe nena kuna mashehe wangapi? Kwa hiyo shehe wetu kanena ni mtume tu. Ni Mungu kanena na shehe kanena. Basi hatuna ziada hapo. Atakayesema shehe liwe linakubaliana na Qur'an na nini? Na Sunna. Halikubaliani bwana, samahani sana. Ndio maana utakuta madhehebu ya Sunna, hawa maimamu wakubwa wametoa mwongozo huo. Wanasema idha sahha alhadithi fa huwa madhhabi. Itakaposii hadithi ndio madhehebu yangu. Kama ikiwa mtaona kauli yangu inakwenda kinyume na kauli ya mtume, Imam Shafi anasema itupeni kauli yangu kwenye ukuta, tupilieni mbali. Msifuate kauli ya Maliki wala Auza'i wala nani, fuateni kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu Shafi. Hakuna mahala pamoja pametaka tufuate kauli za wanadamu. Masdari ni mbili ambao ni wahi, Qur'ani na Sunna, basi. Kwa hiyo ni urongo tutasema umoja bandia huu ni umoja wa kula kula tu. Kama mtaka mfanye umoja wa kula kula mapilau, ah, mtapata watu chunzi. Lakini tukija kwenye umoja wa Qur'ani na Sunna tutaachana. Na tutagombana. Ni wale wenye haki ndio watakubali Qur'ani na Sunna. Nafikiri jawabu nimeeleza. Na asante. Ndio. Mimi na shehe langu kuja kuniombea dua nyumbani. Una na shehe langu ajaniombea dua nyumbani. Kuna shehe anakuja kuombea dua. Eh, namuita ajaniombea dua kwa siku maalum au kujenga nyumba mpya hivi au kununua gari mpya kuja akaniombea dua alafu kumjalia kitu kidogo. Ni jambo vipi lipo kwenye Uislamu? Kuombea na dua kupo. Kwanza inategemea aina ya dua ambayo imeombwa. Je, dua yenyewe imethibiti na kwenda sambamba na maadili ya Kiislamu na Sunna? Je, shekhe mwenyewe anayekujaomba ni mfanyi biashara wa hilo? Yote haya yanaangaliwa. Lakini kumwambia ndugu yako njoo niombee dua si jambo baya. Ila tu tahadhari, na hadhari tunaitoa Waislamu kwamba hali tulionayo Waislamu ya watu kuombeana sio ile aliyofundisha bwana mtume. Kwamba sisi tuwaita walimu wanakuja na vitabu maalumu vya maombezi. Ndani ya vitabu hivyo kuna uoza, kuna mambo kinyume na mafunzo ya mtume, kuna matendo ya ushirikina ndani yake, kuna tawasuli zisizokuwa za kisheria. Ndio ubaya umekuja kuingia hapo, kwamba mtu aomba kwa kupitia majina ya masahaba, aomba kwa kupitia majina ya majini, aomba kwa kupitia majina ya malaika. Kuna vitabu vya uzo humu, utashangaa kuna kitabu kinaitwa Al-Hirzul Adhim. Kinga tukufu hiyo. Ndani utasoma mtu anatakiwa aombe dua kupitia majina ya majini. Ukiyasoma haya majina utashangaa watu hawa wameitwa wapi. Ya Zamkharisha, ya Shamshusha, ya Sharshasha, ya Tarkarisha, ya Farkusha, ya Angua. Majina ya majini ukiyataja hayo, basi mambo yako yatakuendea vizuri. Nani kafundisha majina haya? Au kwenda kuomba dua mfano ya Al-Badiri. Dua ya Al-Badiri kutaja watu waliokufa katika vita ya Badri. Kwamba eti Mungu hawezi kusikia mpaka utaje majina ya watu kufa hao. Haya mambo ya ushirikina. Ndio mtume alipowakataza makafiri wasiombe kupitia majina ya watu au viumbe, wakasema ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Hatuwaabudu hawa ila wanatukurubisha tu kwa Mungu. Wanaitakidi kwamba eti masahaba hawa watukufu. Kwa hiyo basi ukiomba dua kama mwizi kaja kaiba saa msikitini, haya jamani tuna kisomo, kama mwizi hatorudisha saa shauri yake, tumpa siku tatu. Eh, wengine waogopa warudisha. Lakini woga huwa kishirikina pia.
ndio wale wajanja wasema ah sisi manswari bwana hakuna mwizi manswari mwizi gani manswari mwizi kwa nini kwa sababu washajua dua hizi feki wala hazina mnani wakiona mtu kapata kichaji yani wasema unaona albadiri hili hamna lolote ni dua ambazo hazina dalili kwa sababu dua ndani yake zina ushirikina kuomba kwa kupitia majina ya watu halafu jamani wewe mfano umenunua gari au nyumba una wasiwasi kwamba labda nyumba yako au gari yako itaingia majini na mashetani labda au kitu cha kukudhuru dua nyepesi kafundisha mtu kuna haja ya kuleta mwalimu wewe ukishaingia katika nyumba basi a'udhu bi kalimati llahi attamati min sharri ma khalaq basi mtume anasema mwenye kuomba dua hii hatopata dhara lolote chochote kitu mungu haya wewe umefungua nyumba mpya kuna haja ya kuleta mwalimu akusomee madua marefu hayajulikani kisa kusomea kiarabu jasho la mwaika ukampa mapesa maneno haya machache tosha kwa wewe kama humuamini mtume huwezi kusoma dua hii kwa sababu mtume anasema mwenye kusoma dua hii hatodhuriwa na chochote kwa hiyo kama una wasiwasi gari yako iweze ikarogwa ikafanyaje ukiipanda tu a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq basi mtume anasema haitodhuriwa na kitu ila kilichoandikwa kudumu kitabu lakini kwa kutumia dua ambazo feki hazina dalili una hatari ya wewe kuingia katika matendo ya ushirikina na kumlemaza huyu mwalimu ayo haishi bila kazi huyu wengine ni kazi kupitia na makapu mpaka kwenye maduka ya mabaniani huyu kuwasomea madua hata wao asubuhi tupishana nao asubuhi kabisa apita mtu kaekewa kiti hapo tena asoma hata umsikia biashara hiyo mara kaletewa chai nzito kabisa ajigwaga hapo akitoka kitumbo kimemdimba sasa hataki kazi ni hii kweli masahaba wa mtume ilikuwa mkazi zao hizi hazikuwa kazi za masahaba wa mtume jamani hii ni kuiuza dini kinyume cha yale aliyofundisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hiyo tukirudi katika sunna sahihi tutakuta dini nyepesi dhikri aliyofundisha mtume nyepesi dua alizofundisha mtume nyepesi ambazo mtu akisomeshwa kidogo tu anakuwa anazielewa lakini uvivu wetu wa kusoma uvivu wetu wa kuipenda dini basi tumejiwekea basi tuwe na walimu wetu kazi yao kupita asubuhi wakatusomea tukajenga itikadi kwamba dua hizo zina baraka kuna bwana mmoja wallahi hakumtaji jina kaja kanifuata mimi baada ya kufilisiwa na hawa walimu alikuwa na hoteli yake kila siku asubuhi lazima ampe fulani kwa fulani huyo machai na masamaki baada ya kumsomea madua haya baada ya muda wa miezi michache tukafilisika haya sasa dua zote hizi unazosomewa ukaambiwa mkiboko tulitaraji uneneke wewe lakini kumbe wapata hasara wewe asubuhi yote enda mlisha mwenzio majisuku ya nani hii majikuku bwana na maji chapati mwanamume kavimba kweli kweli kwa sababu ya kitu cha watu namna hii sasa kaja anakuja nifuata mimi anidai mkopo sasa bwana shekhe nilikuwa na biashara basi mimi nikamwambia shekhe chunga biashara zako kwa nini kwa sababu wewe huenda katika hasara uliyopata kwa sababu ya matendo ya kumkhalifu sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wewe pengine uchungi biashara yako kwamba biashara yako wewe wawapa watu vyakula ambao hawastahili kupewa vyakula. Nilipomwambia yale maneno akaona kashakutuka. Ah basi shekhe kama hamna basi bwana. Keshajua nitafika huko. Bwana yule mzee makanzo anayekuja asubuhi kila siku akakusomea yule ndio aliyekufilisi. Ndio watu wamefilisika umwetu kwa sababu hiyo jamani. Mbona haa ndugu zetu kama ni Waislamu wenzetu? Tuwaita ndugu kama sio si waislamu atuwaiti ndugu wamekuja kutoka bara uchagani leo waitawala Tanga kibiashara au sivyo jamaa nendeni mitaa ya sokoni yote maduka yamechukuliwa na watu gari hapo ulisikia mmoja akasomea tawasuli asubuhi sisi tunaosomea matawasuli kila siku tupata hasara sasa hatujiulizi basi hata kiakili kwamba hivi vitu ni feki tuangalie njia za tawakkuli za kweli za riziki ambazo mtume katufundisha ni sisi kumtegemea Mola na kufanya juhudi katika kazi angalia leo Pepsi ni Coca-Cola imeshinda Pepsi kwa sababu gani juhudi ya mauzo matangazo nchi nzima hii kila ukifika bango Coca-Cola tengeneza duka lako litaita wateja wewe umeweka kikaratasi unasema utakuta wateja bwana
tengeneza duka, duka chafu lina mapanya, lina mabalaa yote, nani atakuja? Lakini tengeneza duka liwe zuri la kuvutia, andika maneno ya kumvutia mteja, watakuja. Hizi ndio njia sahihi alizofundisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Lakini umeweka kijikaratasi cha pepea, umeandika suratul Juma. Unaona? Wa idha nudiya lis-salati min yawmi al-juma fas'u ila dhikrillah. Kinyume chake cha kwambia funga duka uende kwenye dhikri. Wewe wasema mwalimu kasema wateja watakuja mpaka Ijumaa ufungi duka kisa kijikaratasi cha pepea. Hii ndio jambo lililotupelekea sisi dini yetu kuwa nyuma. Akulu kauli hadha, nafikiri yanatosha kwa leo. Wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.